Aleluya. Gloria. Tunamshukuru Mungu tena asante Yesu. Twende moja kwa moja kwenye tafakari yetu kwenye Injili ya Marko sura ya kwanza. Mstari wa 21. Mpaka 26. Marko 1 21 mpaka 26. Wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye mamlaka, wala si kama waandishi. Na mara palikuwa ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu, akapaza sauti akisema, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua unani takatifu wa Mungu? Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, kalia kwa sauti kuu, akamtoka. Wakashangaa wote, hata wakaulizana wakisema, nini hii? Ni elimu mpya, maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu nao wamtii. Haleluya. Tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Je, umekuja kutuangamiza? Na kutambua huu nani mtakatifu wa Mungu? Kwa hiyo mambo machache ambayo nataka tuangalie hapa kwamba shetani anamjua Yesu na anawafahamu pia wale walio wake Yesu. Na shetani anajua hana kitu chochote kwa Yesu, hana cha kufanya mahali hapa. Tunaona shetani anapiga kelele, tuna nini nawe, Yesu wa Nazareti? Wanamjua na mahali anapotoka. Tuna nini nawe? Kwa nini umekuja kutuangamiza? Kwa hiyo shetani anamjua Yesu Kristo. Hata tunapozungumza anamfahamu Yesu. Fika, anajua. Ndio maana tuko hapa, kwa sababu tunajua kwamba yule anayetupinga, adui yetu ni adui wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetukomboa. Na tunamjua kwamba huyu adui yetu anamfahamu Yesu. Ninachotaka leo ujue, ili tukaombe, ni wewe ufahamu ya kwamba shetani anamjua Yesu. Na kama Yesu yuko ndani mwako, shetani anajua. Na kama hayuko, sasa utafahamu kwa neno hili, ukamruhusu Yesu akae sasa uko ndani ya moyo wako. Tutakapoomba, hakuna chochote kile
atakachofanya shetani zaidi ya kupaza sauti, kulia na kuondoka atakapomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama Yesu anavyowajua wafuasi wake, vivyo hivyo shetani naye anamjua Yesu na anajua hana cha kufanya juu yake. Na shetani pia anawajua wafuasi wa Yesu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura 19. Utafahamu Yesu, utafahamu ya kwamba si tu shetani anamfahamu Yesu bali anawafahamu wafuasi wake. Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, utasoma 11 mpaka 16. Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini wake, magonjwa yao yakawatoka, pepo wachafu wakawatoka. Mstari wa 13, muhimu sana. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwepo wana saba wa mtu mmoja Skewa, Myahudi kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Sura 15. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kule tuweze maandiko unaoweza kuyaunganisha pamoja ndio unapata kujua siri yake. Tumemsikia shetani anamwambia Yesu, tunakufahamu na nini nasi? Tunakufahamu wewe Yesu wa Nazareti. Wewe ni mtakatifu wa Mungu. Kwa nini umekuja kutuangamiza? Mbona unataka kutuangamiza? Lakini tunajua kazi iliyomleta Yesu. Kazi iliyomleta Yesu ni kuzivunja kazi za shetani. Akamwambia, na kwa Mungu fumba kinywa, toka. Akatoka. Mahali hapa tena tunaona maneno muhimu sana, tunaona huduma ya mtumishi wa Mungu Paulo. Lakini tunaona ukisoma mstari wa 13 pale, maneno yale yanasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga. Hapa ungeweza kusema baadhi ya Wakristo walokole wenye kutangatanga wasio na msimamo, nao wakaanza kutumia jina la Yesu, kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, kwa watu wenye pepo. Sasa tuache mengine yote yaliyotokea, lakini unamwona shetani anarudia, anawaambia, Paulo tunamjua na Yesu tunamjua, lakini ninyi ni nani? Ninyi si amfanani na Paulo wala si wa huyo Yesu. Ninyi ni nani? Kilichofuata mimi naongezea tu kwa kuweka msitizo zaidi. Pengine kama ni kulazwa hospitali, walienda kuzinduka hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anamjua Yesu na anawajua walio wake Yesu. Alimfahamu Yesu, alimfahamu Paulo. Kwa hiyo tunapoenda kuomba, shetani anajua kama wewe ni wa Yesu, anajua, anakufahamu.
Na kama wewe ni wake, hana jinsi, ni lazima aondoke. Lakini kama wewe ni wakutanga, tanga. Kama ni Mkristo, ni mlokole yule usiye na msimamo. Usiniulize kwa nini nasema hivyo. Wengi hata hapa ndani hali zao za wokovu ziliwahi kuharibiwa au zitaharibiwa zaidi kwa sababu ya kutangatanga. Na hiyo ni bahati mbaya. Yesu hajatuita wala tukuona tumejifunza kwake wala mitume kutangatanga. Lugha ya siku hizi ni lugha la mwili. Kwa Yesu nataka niwepo, duniani nataka niwepo. Watu vuguvugu. Shetani anawafahamu. Hata unapokwenda, unapoenda kusimama, ukaitia kwa jina la Yesu, shetani anakujua. Na ujue hata kama umuoni hapa kwa macho yako ya damu na nyama, anakuuliza wewe ni nani. Namjua Yesu yule unamtaja, wewe ni nani? Haleluya. Wewe ni nani? Na unaweza usione au unaweza kuona, lakini kile ambacho anaenda kutenda kwa sababu ya kile unachokifanya kumuita yule ambaye hufanani naye kina madhara kwako zaidi hata kama ya usingaliomba. Yaani ni bora hata usingaliomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia ili si niwatishe, ili tujue tunapokwenda kulikia jina la Bwana, tunapoenda kumuomba, tunapaswa tuendeje. Jana unakumbuka kuna maneno nilisema kwamba wakati huu hapa shetani anatumia, anataka kudanganya watu na anataka kuwakatisha tamaa kwa kushambulia shuhuda zao, kwa kushambulia kufunguliwa kwao. Nikasema kuweni makini sana. Haleluya. Hata pale ambapo unaona unashambulia, simama imara, kuwa makini sana. Shetani anataka ageuze ukiri wako. Kwa hiyo ataenda moja kwa moja pale ambapo umemwadhimisha Mungu amekutetea. Atapashughulikia pale. Ili uanze kuona kwamba mbona si kweli, kumbe Mungu akunisaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi pia watashindwa, ila nakwambia mapema, kama umeshaanza kushambuliwa au bado, itakapofika uweze kusimama imara. Haleluya. Niliwaambia tujifunze kukiri. Unapoona kitu kinaenda vivyo sivyo, mwambie shetani wewe ni mwongo. Mungu ameshasema hivi, wewe ni mwongo. Haleluya. Ngoja niwape maana ya kufunguliwa leo, usisahau. Usisahau hata siku moja. Kufunguliwa ni kuwa na mamlaka juu ya shetani. Narudia, kufunguliwa ni kuwa na mamlaka juu ya shetani. Kwa hiyo ukiona ulishaombewa au ulishaomba kufunguliwa, lakini bado kuna mamlaka juu ya shetani,
bado nahitaji kufunguliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mamlaka juu ya shetani ni nini? Ni kuwa na ushindi juu ya dhambi na juu ya uongo wa shetani. Dhambi na uongo wake. Dhambi maana yake haviji tena vitu vile ambavyo kwa vinakuangusha, vikakuangusha. Maana tayari una mamlaka juu ya shetani ambaye ndiye msababisha vishawishi vingi vya dhambi ili aweze akaingia kwenye maisha yako. Uongo wa shetani, maana shetani yeye ni muongo tangu mwanzo na ni baba wa uongo. Yeye analeta uongo mbalimbali kwenye maisha yako, ikiwapo kukuonyesha picha tofauti ya Yesu, ya Mungu, yeye ambaye amekuokoa. Sasa wale waliofunguliwa, utajua kama umefunguliwa. Vishawishi na uongo huu ukija, unasimama imara, utashinda. Ikija njia hizi za kutaka uanguke katika dhambi, utasimama imara, utashinda. Hapo umefunguliwa. Kama unaanguka kwenye hivi hujafunguliwa, unahitaji Yesu akufungue. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukasema hata siku moja kuelewe. Ukielewa namna hiyo itakusaidia sana. Ndio namna tunavyoenda. Haleluya. Utajua ni kweli, utaji assess mwenyewe, utajua oh, Yesu nahitaji kufunguliwa. Yesu nahitaji kufunguliwa bado. Sababu kubwa ya watu ambao walikwisha kufunguliwa lakini hawana mamlaka, hawana amri, hawana mamlaka juu ya shetani, maana yake hawana ushindi juu ya dhambi na uongo wake, sababu kubwa ni maisha ya kutangatanga kama wana Wayahudi, watu ambao hawajafanya maamuzi. Ndio maana tulipokuwa tunaomba wasema kila kitu kifanye kwa kumaanisha. Haleluya. Usipofanya hivyo, angalia maandiko haya vizuri. Mimi unaweza ukakutazama kwa macho yangu ya wanadamu nikakuona huyu mtu mtakatifu ili atoke wapi, lakini Yesu anakujua, lakini shetani anakujua. Bwana Yesu asifiwe. Anakujua. Unapoliitia jina la, tunaenda kumuitia Yesu hapa, unawekwa jina la Yesu, kuna vitu vingi ambavyo, kwa mfano ninavitaja hapa sasa hivi, kuna vitu vingi ambavyo inabidi tukavibatilishe. Uongo mwingi wa shetani tukaubatilishe. Na usiogope, kama wewe ni wa Yesu na kama tunaenda sawa sawa, simama imara tu. Hata kama ameinuka akiwa anasema uongo gani, wewe ubatilishe, hautafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ogopa kama wewe ni mtu mtakataka. Ogopa. Maana namna hii imefanya wengi wanapata hali zao za mwisho zinapata kuwa mbaya kuliko za mwanzo. Kwa sababu ya kutangatanga. Shetani anakujua. Unapolitaja jina la Yesu, shetani anakujua. Swali analokuuliza shetani hata sasa hivi anakuuliza kwamba Yesu namjua, wewe ni nani? Tunaenda kuliitia jina la Bwana Yesu. Lakini shetani anakuuliza, ujue huyu ni roho. Anakuuliza, wewe ni nani? Yesu namjua, wewe ni nani? Kama wewe ni mtoto wa Mungu, Yesu yuko ndani mwako, mwambie mimi ni fulani, mtoto wa Mungu aliye hai, nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Lakini kama ukirisiti dairi kwako, ngoja kwanza tufanye kitu, halafu ufanye maamuzi ili uliitie jina hili la Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kweli tumesema kuwa ni wakati wa uamsho katika kanisa. Uamsho ni kuwa halisi, kuondoa ile sura ya
bandia kuwa halisi. Huo ndio uamsho. Maana wengi katika kanisa wanavaa kitu bandia. Wanavaa bandia. Wanavaa sura bandia ya Yesu. Lakini hawafanani naye. Kitu bandia kiwezi kikawa halisi. Uamsho ni kuondoa kile ambacho ni bandia, unaweka kitu halisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ni nani? Shitaanguliza, wewe ni nani? Namfahamu Yesu, wewe ni nani? Hayo ni maswali ambayo nimekuwa nikitembea nayo na tafakari na moyo. Kila nikitafakari na kupiga magoti, Yesu hapa. Mimi sio. Ni urumie. Maana hata kama nisingalisema, anajua. Wewe ni nani? Kwa baada ya kusema hivyo, niseme tutaenda kuomba. Baada ya hapo, kabla ya hapo, tutapata nafasi ya kujikabidhi kwa Yesu. Shetani apendi kujikabidhi kwa Yesu. Jiachie kwake, surrender, tubu, chochote kile ambacho kimekutenga na Bwana. Ngoja nikwambie kitu kingine muhimu. Kusudi la shetani mara zote anajua ni kuhakikishie hapa yupo, ana mawakala hapa, ana vyombo hapa, ana namna. Wakati wote kazi yake hapa ni kuhakikisha ana haribu ushirika wako na Mungu. Ndiyo kazi yake tu. Maana anajua akifanikiwa kuharibu ushirika wako na Mungu, basi hapo atapata kuharibu mambo yako. Atashambulia kitu unachofanya kitafanikiwa. Ataenda kwa familia yako, atashambulia, atafanikiwa. Atakuja kwa afya yako, atashambulia, atafanikiwa, na kadhalika na kadhalika. Lakini anajua hata kama atakuja kushambulia, lakini ukasimama imara na ushirika wako na Mungu usipotikisika, akija akikushambulia afya yako hatafanikiwa, akishambulia watoto wako hatafanikiwa, akishambulia kazi yako hatafanikiwa. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwa naishije sasa hivi? Ha? Siogopi. Shetani kushambulia siogopi, lakini ninajali kitu kimoja. Haruhusiwi kushinda kwa jina la Yesu. Haleluya. Neno la Mungu linasema atapigana na sisi, lakini hata tushinda. Haleluya. Mwache apigane, lakini kwa jina la Yesu hatashinda. Hatashinda. Haleluya. Wewe wako watu wengi ambao mnapita hali nyingi, nyingine mnaziona hata kwenye njozi na nini. Hizo zote unaona ni mapigano. Mimi kitu ambacho ninakusii ukiangalie kwa makini, wewe ni nani? Kama ukijibu hilo swali sawasawa, wewe ni wa Yesu, usiogope. Simama imara, endelea kupinga. Haleluya. Hata hivi sasa tutaenda kujikabidhi kwa Yesu. Tutajiweka sawasawa na kwa neema ya Mungu tutasimama kwenda kupinga mipango yote ya shetani juu ya maisha yetu. Na kule mshoni nitawapeleka kwenye kuomba sala maalum sana kwa ajili ya huduma hii. Haleluya. Haleluya. Ninataka niwape uhakika ya kwamba hakuwahi kushindwa, hata shindwa, na milele yote hata shindwa Yesu Kristo. Haleluya. Wale wote walio wake wamebeba ushindi pamoja nao, ule ushindi aliopata tuliopokea pale kwenye msalaba wa Kalvari. Tunabeba ushindi ule pamoja na sisi kila mahali, na wale wote walio wake wanajua tunabeba huu ushindi na wala hatushindwi. Haleluya. Kwa hiyo usiogope. Ndio maana maneno ya Mungu yamezungumza sana neno hili, usiogope, usiogope, usiogope mara nyingi. Kama Yesu yuko ndani ya moyo wako, usiogope. Hakuna silaha yoyote itakayoinuka juu yako itakayofanikiwa. Haitafanikiwa hata moja. Haleluya. Hata wakati ambapo utaona
Mbona kama vitu vinaonekana kama nashindwa, wewe usiogope. Ushindwi. Haleluya. Ushindwi kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwape uhakika huo wapendwa. Tusiishi kwa unyonge. Unyonge wako tu iwe hii swali hili, wewe ni nani kama haliko sawa sawa, maana shetani anajua. Lakini ukikaa sawa sawa, wewe ni wewe, uko vitani kila wakati, usiogope. Lazima kushinda, si kwamba ni kitu ambacho ni inawezekana, ni lazima utashinda. Haleluya. Haleluya. Jana nimezungumza hapa kwamba tumuombe Mungu wakati tunapozungumza uamsho, imani zetu ziinuke. Ndio maana pia tumekuwa tukijifunza sana juu ya imani. Imani ziinuke. Imani ndio inayotuhesabia haki. Maneno haya ninayozungumza hapa sasa hivi, mmoja atashinda sana, mmoja atatoka hapa na nguvu sana, kutokana na namna ambavyo anayapokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame tuweze kwenda kuimba wimbo, alafu nitawaongoza kwa